mimi akisikia huko mimi nimeiba, eh? Baba akisikia mimi itakuwaje? Eh? Msichana kama mimi ni jinsi nilivyo, afu nijitwe muizi. Sitakuwa picha mbaya sana mtaani. Kwa nini unijua mimi kweli? Eh? Sitakuwa balaa hili. Haya, yule kaka angenipiga pale. Sasa singekuwa nani polisi au hospitali mimi? Wazazi wangu angejuaje? Mungu wangu. Nalifanya polisi waibie binadamu. Kwanza leo polisi basi. Mbona nimechukua miela mingi? Pamoja na mikomiko lakini kaja moto tutapei na vile vile. Hii kazi gani ya ajabu ajabu? Mtu naiba miela una bado utoka na umasikini, unazidi kuwa masikini. Kwanza leo mbasi. Siundi tena kuiba. Na yeye nakwambia ni yeye mlifafa na polisi. Mnaibebea watu tabia hiyo mwache tena balaa. Mtakuja kuchoma moto. Angalia bwana midomo kwa mbuti ya mgambo samahani. Ni vipi ya zaibu najifunza lapu. Mbela kutu na sitake zaibu najifunza lapu. Na natuwa lapu hapa hapa mkini ibia. Okay. Wani andi lapu na hebe nikawini. Mana lapu zaibu inalipa. Hipopu inalipa. Okay. Yo yo. Chai. Yo yo. Analisha mendua huyu demo mapepe. Mapepe analisha mendua huyu demo mapepe. Mapepe mapepe. Bagamoyo samahani kwa mfuga ndege. Eti limeshanichuna hili demo ananiona bwege. Kucha kuto huyu demo kigunga njia. Kesho kufikiri kesho kuto kwa mpaka njia. Mtoto mzuri kipotabo tena mweusi. Ebwana anagawa huyu demu kama bisikuti. Ebwana hapo ntawini. Mwizi kwanza leo sipendi. Kwisha kali. Do you understand? Hello, hello. Baki moja. Uwezi kupunguza? Nafanyia 95 bei mwisho kabisa. Hebu nione. Eh, lakini hii simu imara kweli? Zote imara sana hizi simu. Simu imara hiyo. Wewe unaelewa mwenyewe mimi nishaye kuitumia sana hiyo. Hiyo simu bomba kweli kweli. Chukua tu uzio na wasiwasi. Uwezi kunipunguzia? Hiyo ndio Nokia hiyo. Simu imara sana hizi kwa sababu mimi nishaye kuzitumia sana hizi. Wewe mwenyewe unaiona kitu hicho? Mtandao wa nguvu au vipi? Tunakwenda na mambo ya kisasa. Chukua dada usiiache. Tutakuja baadaye. Sawa. Simu unaiacha hiyo dada? Zingine zipo? Zipo hapo. Kwa nini? Basi tutakuja baadaye. Nzima kabisa. Tena ni mpya. Unaiona? Nimechukua pale pale mimi ni mfanyakazi wa pale. Na pale bei yake umeziona. Ni 100,000. Sasa mimi utanifanyia kidogo tu 80. Ah, nipunguzie mshikaji. Ah, sasa kama ngapi dada? Na wewe mbona unakuwa na mcheche bwana? Ah. Eh? Kitu kikali hiki mtandao wa nguvu ujue. Imara kweli hii simu. Hiyo simu imara. Wewe unaiona hiyo? Sasa niuzie boroka hapa. Ah, amna. Ehe. Sasa sema. Mita tuwa stini tu. Leti.
wasiwasi dada, huo mtandao wa nguvu huo na hauna matatizo na laini yake. Nakumbuka namba nimeiandika sini. Laini yake ni hiyo. Boda mpya. Hii ni boda mpya. Boda laini kabisa, nimekuwekea na laini, maana yake sitaki matatizo. Sasa. Au vipi? Sasa. Sasa unachukua tena nini nini? Kuna vitu vidogo vidogo unavihitaji nini? Njoo nione pale. Sio na sasa. Mimi niko pale pale. Sawa sawa. Eh, super nikuta pale na. Basi ndamleta rafiki yangu naye atakuwa anatafuta. Anataka na yeye. Haya chapu mlete mlete. Haya, hapo ndio. Poa tu anti karibu. Asante. Shuka bei gani? Shuka anti kila moja na bei yake. Labda ungeonyesha unataka ipi. Hii hapa. Yeah, but hiyo 1500. Nai. Hiyo 1500. Ampunguzi. Dada zetu unajua za sale hizi hapa. Sasa kama kutaka nyingi ndio kupunguzie. Sawa. Mapazia nani? Mapazia anti ungepita kwa hapo ndani tukalacho tunaendelea. Sawa. Pita kwa Asante, habari zenu? Ah, safi tu. Asante. Eh? Makapeti mazuri kweli? Mazuri, karibu. Asante. Tuleo hii tuli anti. Ah. Watu wanauza mapazia? Mapazia yanapatikana ndani huko bei rahisi. Ah. Haya. Asante. Karibu sana. Haya, karibu. Mbili tu mama. Bezi msio gali sana. Ah sisi bei rahisi bwana. Sisi ndio Msimbazi Shopping Center. 2000 tu? 2000 kila mita shilingi 1000 kwa mapanzi yako. Nauza bei rahisi kweli. Asante sana. Ah, karibu sana. Asante. Ah, asante. Okay, karibu sana. Asante sana. Asante. Carpet begani? Carpet kuna hii hapa shilingi 30. Kuna hii hapa 40, na 70 na kuna 1000. Lakini hili duka si moja tu? Wote duka moja. Na upande kwa zia, carpet, na shuka. Basi nitakuja siku nyingine kununua. Karibu tena. Ah, asante. Thank you.
stop, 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 stop. Njoo hapa heni. Very bogast. Hebu subiri hapa. Wewe sister, hebu njoo, njoo, njoo. Mimi ni afande. Okay. Wewe umeibiwa simu yeye na gani? Nokia. Ni Nokia eh? Wewe umeuziwa simu au hujauziwa simu? Sijauziwa. Wewe utakwenda kunyedebe Segerea? Sina. Okay, kama una no problem. Sasa ngoja nipige kule Central ili wapate kujua kama mwizi tushamkamata. Eh Vandi. Hey, yule mwanamke mwizi tumeshamkamata tunaye hapa. Sasa muandae tu mkongoto kuhusu demu kwa sababu yeye anifanya mjanja sana afu ni jeuri. Okay, eh bwana wewe umeuziwa simu au hujauziwa simu? Sina simu. Una simu eh? Hey, wewe umesema kwamba namba yako ni ngapi ngapi? Voda. Ni Vodacom? Eh. Alright. Eh, ngapi ngapi? 64. 64. 72. 72. 65. Okay. Sasa ndio utajiju. Kama ni kweli wewe simu umeiba, haondo umeuziwa afu nakataa, utajiju. Umesikia? Wewe hiyo simu nalilia wapi? Si hiyo, na hiyo nini? Wewe umesema huna simu, hiyo kitu gani? Hebu toa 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 toa. Sasa fanya haraka. Hebu namba wa mkoba, hebu. Wewe utaenda kunyia sikere wewe. Wewe mkubwa, hebu toa simu hiyo. Mbao. Sindo hii Nokia. Ndio hiyo hiyo simu yangu. Sasa ulikuwa unabisha kitu gani? Au ulikuwa unabisha kitu gani? Hebu ngoja nivoe kwanza kofia ni kuone vizuri. Ulikuwa unabisha kitu gani? Afande hebu shikie afande. Hebu sema mwenye hii simu wewe umeipata wapi? Mimi nimeuziwa. Umeuziwa na nani? Nimenunua dukani. Hebu leta namba zako ngapi ngapi? Leta namba zako. Unaake mtoto mstarabu mzuri lakini unakuwa na tabia chafu namna hii. Hii hapana hapa. Sasa mbona tupopiga yeye? Sambuni mipigo mipigo namba hii. Ni tofauti na hiyo. Wewe dada wewe. Wewe unaitafuta matatizo eh? Unaitafuta matatizo? Nimenunua dukani kweli. Sasa utakwenda kunyesegerea. Kama una dukani city iko wapi? Okay, sasa inabidi nipige tu simu tena kwa afande kwa mara nyingine ili utajiju mwaka huu najua utakoma. Yaani afande. Hello. Eh, sasa tushamkamata huyu mwanamke, ameuziwa simu na kidhibiti anacho. Eh, la msingi tu kwamba tunakuja naye direct moja kwa moja mpaka huko. Kinachofanyika kwamba huko akishafika kwanza ni mkongoto. Ni mkongoto wa nguvu kweli kweli. Apigwe mkongoto ndo ajuji siku nyingine kwamba sinunue simu za wizi. Eh, okay. Sasa dada, okay. Kilicho salia sasa kwanza Central. Ukapate mkongoto. Halafu kitoka pale Central, sijui ukonga kongo anapitiliza tu njia. Maneno Segerea. Ukanyie debe. Mtoto mzuri, mtoto kipotabu. Mtoto umependeza lakini unakuwa una tabia za mwizi. Hebu bwana. Mtume roho yangu mbona la duniani? Halafu unakuwa mwizi tu namna mtoto mzuri sio mtoto. Nyia debe Segerea. Naomba. Samani kuzuni. Sasa hivi niende Segerea unajua kabisa na familia. Kwanza kama una familia umetumwa wewe ukanwa vitu vya wizi? Naomba, naomba. Sasa unaomba kitaeleweka kwaje kwanza? Haki inaeleweka lakini? Inaeleweka. Haya ongea na mwanamke mwizi huyo. Wewe bwana unasemaje baby nji? Unasemaje? Mimi nataka simu yangu. Unataka simu yako? Ndio. Sio jamani jamani. Ndio utakuwa na simu yako kununua vitu vya wizi. Wewe maizana na afande tu hapo. Wewe vipi bwana? Okay, una chochote kitu? Na shilingi 40 tu. 40? Kweli. Simu mama na shilingi ngapi kwanza hii simu? Mmenua bei gani? Nilinunua 60. Sasa kwa nini unatoa shilingi 40? Utaenda kwenye debe Segerea wewe. Nisamee, nisamee jamani. Okay, wewe sister wewe chukua simu yako hii. Haya wewe nenda. Asante afande. Okay. Wewe nenda. Ili kesho ukome lakini fundisho la wanasema. Tabia yako mbovu. Huna namba lolote wala chochote. Haya shilingi ngapi unayo? Tena fanya express impossible bwana wewe vipi? Muda unapita huko. Fanya pesa pesa. Hebu lete kwanza nikuweze shilingi ngapi hii? Una hesabu za kitu gani? Hamna cha kuhesabu hesabu na hesabu kitu gani? Hebu ngoja wewe ngoja. Hii nini? Mizigo yangu. Mmenoka kitu mwaizi tena. Mizigo yangu. Mizigo ya nini wewe? Hebu kwanza mizigo mizigo nini? Unanua vitu vya hizo unakuwa mwengu mkubwa, mtoto mzuri na ah, kimbia. Fanya haraka. Kimbia bwana wewe. Eh, mo. Angalia kwa mtoto mzuri kiji kiji una wazimu kitu gani? Eh, mo. Umeibiwa? Umeibiwa hapa nyumbani kwangu mimi au? Ah, nimeibiwa hapa hapa mbele hapa. Umeibiwaje? Nienda pale dukani nimenunua simu, kwenda kununua simu pale. Nilivorudi
nikawa sikunua simu, akatokea mtu katika duka lile lile kumbe anafanya kazi akaniuzia simu. Basi wale watu nimekuja. Akakuuzia wapi? Mtu atoke tena duka lile akuuzie nje tena? Eh, ah, mama hapo hapo tayari ndi mkozi ushaanza. Wewe una akili mtu mzima. Itakuwa samahani mama, sio nacheka. We mtu akuuzie tena pembeni atoke pale dukani? Ehe. Basi wale wezi kumbe nimepanda nao katika gari. Kupanda nao katika gari nimeshuka tu napiga kona hivi tu chochoroni. Oh, unanivamia. Ah, basi mama. Wamekuchukulia nini na nini? Wamenichukulia simu na vitu vyangu vyote, sina hata kitu. Yaani hata sentano sina. Samahani mama, samahani. Ukisema na vitu vyako vyote umetumia kosa. Kiswahili nyosheni. Vitu vyako vyote kusukuliwa, sema mizigo uliyenunua na simu na sente ile, si ndio? Vitu vyako vyote itakuwaje? Nifasikiza nikueleze. Ukisikia mambo ya kutapeliwa ndio hayo. Hata ukilia, ukitoa jasho, utoe pumzi, vitu vyako vyote vimeshachukuliwa, mimi najua vimebaki. Sasa mama, we mtu mzima, we una akili timamu, unaacha kununua simu dukani, unakwenda kununua kwa tapeli, wale wamekufuata wamechukua, hata upasuke. Ndio ushaliwa. Kwa heri mama, pole sana. Una nauli ya basi au ndio ushafika karibu? Sina nauli ya basi. Si ndio umeshafika karibu na kwenu? Yaani kwa hapo tunabulula. Unaje kumulula? Ah, washikaji. Kulanko. Sema wewe. Sema maneno. Ah, bwana tume wini. Toto. Mambo super sana. Mambo yako vipi? Basi ukiona hivyo, tukishasalimiana hivi basi mambo ni kwamba tume wini. Au vipi? Kama kawa rafiki yangu, mimi nimechoka kucheza neno. Ah, bwana wewe mbona hivyo tena? Eh, bwana lete maneno. Eh, bwana hakuna maneno, mambo super so dizeli. Na mimi naona wanangu, sasa ngoja na mimi niweke tako chini kwanza. Tutakula bia, tutakula muziki kwa raha zetu. Hey, mwana tumefanya kazi kubwa kuliko tumemfadhilia mwana mama. Wacha. Tumekuja kumtarget same. Kama kawaida yetu. Bali koma mama, nimefanya kama askari kweli. Wewe mwizi, umeiba simu ya watu. Wewe umeuziwa simu. Mama nitetemeka. Basi huko aliko. Mishuti mbwangu wangu. Mishuti mbwangu. Mishuti mbwangu. Hey, mwana tumelamba kila kile. Hebu wewe shika zabu. Hiki kiboche kwangu mimi. Tumelamba simu kama kawaida. Yaani leo tutalewa mpaka tuanguke na tuangukiwe. Eh bwana, hii saizi yangu. Ah, sasa bwana hivyo kwanza. Msiende kugombania. Unajua dini nimepanga mimi? Kauka. Toka huko mnaenda kugombania. Oya, acha kelele bwana. Tulia. Halo, mmefanya la maana kweli. Na pochi. Hii pochi kwangu mimi tayari. Tulia pale, kuna mihela mo. Ah, sikuwa pekua. Ehe. Mambo yanaendelea kama kawa hivi. Lete. Sasa hii pochi hii nimeiona hivi haikosi mazagazaga yamo. Kwanza yatoe yaliyoko humu. Kuna lado hiki changu hiki. Ah, wewe mwanamke. Sasa chako vipi? Wewe mwanamke. Unauza? Unauza wanake nini? Kiasi tuuze. Kipoche uchukue wewe. Wacha subiri. Sasa wewe chukua basi wewe mwanamke. Wewe blanko. Hebu tulia blanko nini sasa? Blanko subiri bwana. Okay, wewe shingapi umepata katika mesheni huko? Ah, sasa masuala ya pesa hapa simu ya kwanza mimi nimeuza kwa bei ya kubulula tu. 1040 basi. Sasa mnakaidi nini? Wewe usitufanye sisi hatuna akili. Wewe toa hela hiyo. Nimeshauza 1040 ndio nilizouza. 1060 1060 nikakwambia. Kama mwenyewe unauza shilingi 1060 tafadhali bulango tafadhali. Bwana usinipe. Kwanza nimeshauza shilingi 1060. Mimi nimeshawaambia shilingi 1040. Wewe umeuza kwetu kwa bwana. Acha bwana. Shika tafadhali. Unauza muuliza. Shika tafadhali. Mimi nimetoa mimi. Unachanganya. Mimi usinitishe. Wacha bwana, basi ndio mambo. Nimeshapitia mgambo sungu mpaka rusi liji na JKT ndani ya nyumba mpaka nimeamua kuwa trafiki, na sasa hivi ni mkuu mwana jeshi. Takufumua kweli. Singoni pale tizi kidogo. Pale tizi. Imani wewe na tizi. Ah. Tizi. Takufumua kwenye misamu singi. Utatoa pesa. Utagawa pesa ugawi. Hey, bwana hizo za kindengereko hizo, mimi wewe hapa wala sitishiki na wala huntishi, kwa taarifa yako. Kwa utoi pesa. Jamani, ana mambo yatumia news au sio? Cha msingi tu ni pesa tugawane, kama mtajikata kisiresi. Toa pesa. Sasa anzeni nyie. Poa, toa kidogo. Tunatoa. Ni pesa hivi, namba ni pesa. Ah, hizo ndogo bwana hizo. Ah. Vipi wewe? Wewe ni mzuri kwanza tu. Hizo bwana ndogo. Kwanza dili nimeleta mimi afu tena nachanganya. Hebu mete hizo hela kwanza. Ngoja kwanza hizo hela ndogo hizo. Hizo hela ndogo msinionge. Wewe unasema hivi? Oyo oyo shikaji, tulia kimya. Kwa nini mnatia fujo kwenye kijiwe? Umeingia mbona? Kwa nini mnatia fujo kwenye kijiwe cha watu? Samahani. Nani kwanza, kwa nini mnamuonea mwanamke?
Kwa nini mnamuonea mwanamke? Tulia wewe. Kwa nini unakula kofi? Unakula mtema huu, tulia. Njoo wewe njoo. Kwa nini sama juu kaa chini. Sama juu kaa chini. Wewe njoo. Wana kuonea wanaume wawili? Hatujamuonea. Mimi alinionea. Nimesikia mna pesa, mnataka simu. Sasa toa mmoja mmoja pale. Ah, amjuye. Amjuye kumbe. Bwana we, mimi naitwa Kingwendu lile. Kutokana na hizi mwili wako ulivyo, sinaga tabia kuwaga na mihela mfukoni. Chukua mwana mkubwa. Weka pale hela. Ngoja niweke. Wewe. Hata japo shilingi. Toa hela. Chukua wewe angalia mifuko yote. Wewe chukua tu zote hizi. Zote mifuko yote angalia. Kama ukitaka na suruali, kuna socks humo, viatu humo. Lete simu. Lete simu mama. Nani? Lete simu. Wewe, lete simu. Umemaliza? Lete simu. Sasa tumaliza leo zetu. Lete simu. Lete simu. Unatisha kaka. Una nini wewe? Niachie roho yangu, chukua kila kitu, niachie roho yangu. Wewe ufanya askari afu unatapeli watu eh? Samani. Samani. Bwana wewe askari kanifundisha wewe mwanamke. Wewe andaa vitu popote hapo utuna. Weka hizo. Fanya haraka wewe mwanamke, wewe ndio umenifundisha. Weka bwana. Mpe na viatu vyako hivyo. Weka hapo vitu haraka. Samani, mkusanyie mambo yake, mkusanyie vifaa vyake. Wewe vipi tafanya nini mwana wewe vipi? Mpe wewe. Mwanamke hebu weka kwa pochi hiyo. Unaleta ubishi. Eleta na hilo vitabu vyatu hivi. Sasa mimi nitafanya nini? Weka tu na kofia hiyo. Weka viatu hivi. Na kofia hiyo tu vya mwenyewe. Toa kofia weka humo. Wewe mwambie haraka toa kofia. Toa hiyo kofia bwana, utauawa, toa kofia wewe vipi? Sasa kaka kitu kama gari mpe. Toka sasa, angalia sasa tunafanya nini? Utanunulia wewe viatu vyangu kwa mpe. Wewe tulia bwana, wewe ushika jana. Sasa kaka mimi si ndio. Wewe sema juu, sema juu. Sema juu. Wewe. Sasa kaka. Kaka nimechoka, nimemalia. Wewe sola huko. Kaa pale. Kaa pale. Mbafu ndo. Hasa wewe ndo mwizi mkubwa wewe. Watu. Mbafu nyio hizi wadogo 2004. Mimi ndo kiboko yao hapa. Blood biscuit, good morning, how are you? 1 2 3 4. Nani? Ala! Hii ndio kijiwe chetu sisi hapa. Pumbafu. Huu ndio mtalo kabisa tabia. Watu waibakabaka afu wewe mzee, wewe mwanao mwizi, basi ukimshika tumlete kwangu mimi hapa. Mwenye atakata wizi. Wewe afu tu wewe mtoto wewe, na kufahamu mpaka kwenu wewe mtoto. Angalia hii mtambo. Wewe. Tena lakini nimeshafika tena. Sasa subiri ukapata angalau mjoisi. Sikiliza, watoto wako wakikusikia unalia hivyo si vizuri kwao. Basi wanunulie wanao. Ndio na hasira. Haya mama, kwa heri, pole sana. Asalamu alaykum wala ntume wewe. Wanawake wazuri mnachukua simu ya wizi. Mtakwisha na bahati yako wamekutoa kifuko. Wangekunyanyua nawe mwenyewe na vitu vyako vyote ulivyodai. Hao kitanda, godoro, mwanamke mzuri kumekucha. Unakwenda kukubali watu wa kutapeli. Hii kwa haraka ya simu. Mkiambiwa kuna simu kila mtu mtandao basi mnanunua tu ovyo, lakini sio wanawake tu, hata nyinyi wanaume mupo mafara. Samani, sio mafara. Kumbe hata nyinyi wanaume mupo mmechelewa. Wewe mtu unanunua simu ya mwizi. Kwanza huyu kanunua simu, wewe unakwenda kununua kwa mwizi. Ya mwizako. Je, wewe ukiibiwa? Acheni tabia hiyo. Mnaonekana nyinyi wanaume pia ndio mnawachongea. Takununulia simu. Takununulia simu. Umechelewa, mwizi kaenda kuibiwa. Mtaumia. Bado wanaume, mimi nasubiri wanaume. Na nyinyi mtapeliwa vile vile. Maana mafala. Sio kumbe fala mimi.